polisi ametunyanyasa ya kutosha. Tupige. Wewe piga. Wewe piga. Mimi mwos, mimi. Nikiona polisi bio. Abdullah Yusuf. Kini taanza na hii mambo ya raia 18 years kupiga polisi wa 50 years. Hiyo nitaanza nayo. Tuanze kudanganya hapa. Uanze kutupima akili. Ati unakaa nyuma ya watu. Ati polisi ametunyanyasa ya kutosha. Tupige. Wewe piga. Wewe piga. Mimi mwos, mimi. Nikiona polisi bio. Uniambia hata nipige polisi. Nilisema na bado nitarudia. Kuna watu wako na roho. Na mimi ni sina roho mimi. Mimi niko na maini. Na polisi waliona tu vizuri. Wenye wanafaa waperekwe Haiti. Ule kijana angeperekwa sel. Angeperekwa kutini. Angechukuliwa na ndege hadi Haiti direct. Na hiyo picha ile picha ile polisi inalipigwa. Na wao tu kunyenyekevu. Watu wa media, watu wa media. Hii video isitoke nje ya Kenya. Watu wa Haiti wasione. Wanyanyaso hapa. Watu wa Haiti wakiona polisi wao watasikwa wakumi wanapigwa. Wakumi wanapigwa. Kama 18 years. Hata sasa hiyo maogopa wanafichificha. 18 years. Anapiga polisi. Na polisi ndio anapeleka wa Haiti. Na watu wa Haiti wanaona. Itafika huko. Itafikia. So naomba watu wa media, mwenye alipigwa ni polisi yetu. Kijana mwenye alimpiga ni mtu yetu. Hiyo ni yetu, tunamaliza kivyetu. Na niliona mama ya mtoto anasema mtoto yake ni mtu wa kanisa. Wewe ukiangalia ile macho. Ukiangalia ile teche. Ukiangalia ile ngumi. Yani alipiga ya kwanza. Alitandikwa. Polisi akatoa. Akatandikwa. Akatoa. Akaingisa. Akatoa ya tatu. Kita. Polisi chini. Si support ule kijana. Lakini wakati tulikuwa tunaenda maandamano. Tulikuwa napigwa kama burukenge. Baka na marungu. So kuna vijana. Wamesema mimi kama Njoroge. Nitafanya revenge. Kanyebe. So, asante sana Njoroge. Kufanya revenge. Lakini utamaleza kiwewe. Sio sisi. Ni nini? Bwana. Yani mtu. Bwana. Sina roho mimi. Yani unampiga ya kwanza, unajua ukipiga mtu ya kwanza unasema maybe bahati mbaya. Ya tatu. Na ni polisi na kuna kofia. Ya kofia ya round. Na ameapishwa. Polisi. Na ningependa kuambia serikali ya Kenya. Polisi zote wazee, waende nyumbani. Wanatusumbua huku. Vijana wako wengi na wana kazi. Mnachukua wazee. Na machief. Polisi anapigwa pum. Na wazee wa vijiji. Polisi anapigwa tia. Polisi anapigwa tup. Na hata warudishi. Hao, aje polisi mwadi huyo. Aje. Wanachukua. Nitakupiga mzee. Wanachukua watu kwa kijiji. Wanaandikwa kishoto. Mtu anachukua kwa kijiji. Ati huko na pesa. Hey. Ingia. Wewe unaenda kwa polisi direct. Kuna mazoezi umeenda. Wanapesa ripiti huko River Road. So serikali ya Kenya. Mulituangusha. 18 years. Haje. Unapigwa aje. Na njimu unapureka hiti. Kama venya lipigwa. Piga picha yako. Chukua polisi. Perekwa hiti. Upe. Yani watapigwa ngumu. Watapigwa na upepo. Umpigi. Chua. Chini. Na amekeni. Bwana aibu. Vitu za aibu. Yo mashati kati yao. Na mimi najua penye kijana hako. Penye kijana hako. Najua hata venye alipiga polisi. Venye aliingizwa kwa sel. Alipigwa kama burukenge. Na bado bwana watu wako na roho. Ati unapata bado loya yako. Ati kijana amefanya kazi mzuri.
siku moja tutapiga malaya zingine. Yaani mtu umeona mtu amefanya makosa na bado unamtetea. Ati hata ule kijana ati kijana akufanye kitu. Mada ya pili. Ati ni kruto ati ni loya. Haya. Mada ya pili. Mada ya pili. Honorable Raila Amolo Odinga. One pin. Gwambo. Subur. Kwat. What are we saying? Manganga. Subur Manganga. Simba. Ulego wenye tayari. Yakom. One pin. Baba ametoka nje tena. Baba ametoka nje tena. Baba ametoka. Baba alikuwa baada alikuwa kwa jikoni alikuwa anapikwa. Na ameiva. Na amerudi kwa mdogo. Na ameiva. And chukua simu yako Google Raila Amolo Odinga. Ameiva. Na Google Raila Amolo ile Raila wa 2022. Na Raila ya 2024. Utaona Raila ya 2022 ni mzee. Raila wa 2024 ni kijana. Ni watu wakiapea kibaki tosha bado sahi ndio ameiva. So nimeona Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza na kusupport. 95%. 5 sikupei. Umekaa chini mukapiga hesabu. Mukaona Honorable Raila Amolo Odinga ametosa. Ya alikuwa anajua. Nitakupiga. Raila Amolo Odinga ametosa kukua president ya ma president. Na tuwaje kudanganyana hapa. Ruto anajua vizuri, si atajui, anajua. Anajua. Na anaweza tumia pesa yake yote, Raila aende, amwachie kiti. You come at the end, Ruto apende usipende, Raila atakuwa kwa ballot. Atakuwa. Ruto atajaribu juchi hata pesa yake. Anaweza uza hata part zingine za Kenya. Na kuku zote za Kenya. Na kuna so naambia Ruto leo, Ruto. Kuna kabila ingine. Watu sumbua hii Kenya. Baba kuna kabila ingine, wana msumamu hii Kenya. Uza hiyo kabila, kwa Museveni huko. Pera ila mudiga pesa. Malizia. Akua president ya ma president. So imefika wakati. Afrika sawo. Niwache uongee. Okay. Imefika wakati Raila Amolo Odinga amerudi kwa tebu tena. Walikuwa wanasema Raila B. Raila mwenye amekuza na Raila D. Kuma feeling yenye. Subur Manganga. Kwach. What are you saying? Manganga. Subur. Jovi. One pin. Raila is back. Na kama unapinga Raila Amolo Odinga Kenya, unda Kenya yako. Na Raila before uende Njoroge alifanya kitu juzi tukaona na macho yetu na tukavumilia tukuongea tumenyamaza. So kabla uende baba, fanya maandamano moja kubwa, hata wiki moja tu tufanye budget ya 1 year. Ila tari tu ile wiki atuende kuiba, tunaenda kuchukua juzi hivi wenye walipigia William Samoei Ruto. Wanaumia. Wanatuangalia. Wale walisema ni mama mboga. Ndio wanaumia. Sasa hivi kuna mapolisi wengi wajaluo wamevutwa kazi. Wengi. Wameweka wakali wengi. Ati unaitwa nani? Otieno. Hakuna kazi nyumbani. Unaitwa nani sijui? Kiplagat. Wewe kesa nyumbani. Kiplagat Koech ingia kazi. Sasa hivi wajaluo wengi wamevutwa kazi. Ati unaitwa nani? Naitwa Otieno. Wanatoa Otieno, wanaweka keep. Koech Kiplagat ingia kazi. So serikali ya Kenya. Serikali ya UDA. Sisi wote ni wa Kenya. Najua kama ulipigia Ruto kura unaumia. Ulipigia Raila Amolo Odinga unaumia. Au kupiga kura unaumia. Ulipigia Wajakoya kura unaumia. Sisi wote tunaumia. Lakini wenye wanaumia zaidi ni watu wa Mount Kenya. Nata nitawacheka zaidi. Nitawacheka nyinyi. Saibu bwana mtapanua mameno, mtaongea kitu mtaongea, lakini mtu imeenda hapa ijipange sawa. Imeenda. Mulisema si uchawi, ni maombi. Sai rigadi kama nyumba. Maliza. Sai rigadi kasagwa anakonda. Ruto ananona. Nyumba zinabomolewa ya watu wa Mount Kenya. Biashara zinafungwa ya watu wa Mount Kenya. Sisi hatuna biashara kwa nini? Kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Hatuna. So ukibomoa manyumba watu wa Mount Kenya. Mimi nimezaliwa sikusikia Limuru 3. Si kila mtu anabeba. Uhuru amekuwa kiongozi 10 years. Alikuwa anachukua pesa yenye anawapea. Kibaki alikuwa 10 years kwa serikali, alikuwa anachukua anawapea. So Ruto ameingia. Ruto ameingia. Anabomolea na anachukua pesa Kenya. Zile simu yenye walikuwa wametoboa. Wanatoa nao pesa. William Samoei Ruto anachukua simiti na kokoto. Akadino vizuri. Hakuna kutoa. Ati sasa hivi wanalea, oh, tumetengwa. Mutapigwa nyinyi. Hayo moshi imeisha. Mwatupima hapa mnaumia. Muumi. Kila mmoja acheza kwa mlango yao. Kama ulipigia Ruto kwa mlango ya Ruto. Kama ulipigia Raila Amolo Odinga kwa mlango yetu. Amolo kienyenye. Juu wenye wanaumia zaidi ni watu wa UDA. Hata ukielewa sahi, angalia macho yao. Mimi nabomoa makama nyumba. Na mimi nimezangaa ya mwisho nikimalizia. Serikali ya Ruto, kanisa zinabomolewa. Mbaka kanisa? Kanisa zinabomolewa. Ya nasema ye ni mwokovu. Yani Ruto anabomoa kanisa yake. Ya nasema ye ni mwokovu. Ashika. Mbaka bibi